Vipi? Ushapata majibu? Kwani natakiwa kupata majibu gani? Kwa hiyo umekaa hapa, unawaza ujinga tu? Hili swala la msingi umeshalitupilia mbali, si ndio? Sasa mke wangu mimi hapo nifanyaje? Kama vipimo nimeshapima na nimeambiwa kabisa sina shida yoyote. Na vile vile upande wako hivyo hivyo na wewe hauna shida yoyote. Haya, unafikiri mimi nitatafuta majibu gani hapo natakiwa kuyapata? Oh. Basi mimi naona hii ndoa imeshanishinda. Yaani ndoa imeshakuwa ngumu. Kama vipi kila mtu afe na chake bwana? Yamekuwa hayo mke wangu. Ndoa ina miezi 4. Leo unasema unataka tuachane? Unaona na midogo hiyo? Kuna watu wanakaa miaka na miaka na hawajapata watoto. Mtoto ni majaliwa, mipango ya Mungu. Kwa nini tusiwe na subira? Alafu ngoja nikufahamishe kitu kimoja. Unajua wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa nini tusubiri wakati wake Mungu ili kusudi hata jambo likipatikana linapatikana kwa halali? Bwana, hebu naona unanipigia kelele tu hapa. Usiniambie ndo kafikia tu hiyo shemeji. Ndugu yangu acha tu. Kinachoniumiza zaidi ni kwamba ndoa ina siku chache sana toka nimeoa. Tena nilimuoa kwa bashasha, nikiamini kabisa tutaishi. Ila kama unavyoona, mzee kichwa changu kinavurugwa sana. Si unakumbuka shemeji yako baada ya kumuoa tulikaa miezi 8 bila kupata mtoto. Wa 9 ndo akapata mtoto. Kwa usiwaze. Domi, mimi sidhani kama una haja ya kunikumbusha hilo swala. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa nikikushauri kwamba tulia usipani. Sasa ajabu ni kwamba yale mambo yamegeuka upande wangu. Mzee, nina kisanga huko nyumbani. Unajua nini Mike? Kuna wakati wanawake wanaendeshwa na mizuka. Usikute kama una shoga yake huko na kichanga na yeye katamani ile maisha. Kwa hiyo tusiwe na papara. Ila mzee hili langu sidhani kama litaisha. Mbilinge zinazoonyeshwa nyumbani. Mzee hakulaliki, hakuliki. Yaani fulu kashikashi. Ukisema hili linakuja hili. Yaani sina amani kabisa. Yaani kama litakuja kuisha hili, nitamshukuru sana Mungu ndugu yangu. Mike, iache subira ichukue nafasi yake. Wanasema subira inavuta heri. Na haraka haraka haina baraka. Unajua nilikuwa nahesabu mpaka 10 na ingefika hujafika. Ningeondoka, nimechoka, nimekusubiri sana. Jamani. Mbona hata sijachelewa sana? Okay. Kuhusu nini? Kuhusu nini vipi? Sikuhusu jamaa wako. Unamzungumzia yule mjinga? Achana naye asikumize kichwa. Yaani kwanza hapa ninavyokuambia, hizo mbilinge ninazomfanyia huko nyumbani, lazima ataachia chuma. Yaani lazima atasalenda. Wewe subiri uone. Kwanza ungemuonea huruma. Okay, so inakuwaje? Kama tulivyoongea tu. Hakuna kilichobadilika. Mimi nafika hapo Magengeni mara moja. Kuna mtu naenda kumcheki, then narudi. Kwa hiyo sawa.
Unajua nini mpenzi? Yaani kusema ukweli, mi sitamani tena kurudi pale. Yaani nikimwona yule mbaba napata kichefuchefu. No, mi nadhani bado mapema sana wewe kufanya hayo maamuzi. Ungesubiri kwanza mpaka tupambane, tukamilishe ile mipango tuliyopanga, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, lakini basi harakisha hiyo mipango yako. Mi sitaki kuendelea kukaa sana muda mrefu pale. Hilo lisikuanzishe mpenzi. Mimi nalipambania hilo usiku na mchana ili kila kitu kikamilike na tufanye tulichokipanga. Sawa, nakupenda mpenzi wangu. Leo jaja na asali. Unatoka wapi? Vipi, kwani kuna shida? Shida ipo. Shida gani? Wewe mke wangu. Kwa hauna ruhusa yoyote ya kutoka hapa pasipo na kuniaga mimi. Hebu fikiria, umeacha mazingira ovyo ovyo. Yaani kiasi kwamba mtu anaweza akajua kabisa kwamba hapa hakuna mwanamke anaishi. Bwana, hebu achana na mimi bwana. Hayo mambo ya ruhusa kama tuko shule mimi ndio sielewi kabisa. Alafu wewe kufanya hivi vikazi vidogo vidogo, unaona shida gani? Kwanza unaacha kufikiria mambo ya msingi. Upo hapa unaongea ujinga tu. Na ndio maana mimi naona bora niende huko kwa marafiki zangu kuliko kukaa na wewe hapa, maana hamna chochote kinachotokea. Hebu achana na mimi bwana. Mke wangu. Mke wangu. Vipi mke wangu, kuna tatizo? Hiki nini tena? Mbona mikasa ishi humu ndani? Hii ni mimba. Bila shaka hii ni mimba. Kaipata wapi sasa? Huyu mwanamke ananipitisha kwenye njia ngumu sana. Sawa. Ila yana mwisho tu. Lazima mwisho upatikane. Yaani unataka kuniambia jamaa amekuona kabisa uko unatapika? Ndiyo. Tena kanifuata kuniuliza kulikoni. Mimi wala sijamjibu kitu. Sasa mshikaji wangu, haya mambo mimi naona nakuelekea ni mbali. Hapa umakini unahitajika hasa kwenye maamuzi. La sivyo haya mambo yatakuja kuwa magumu upande wetu. Hasa kwangu. Unajua wewe ni mke wa mtu. Ana uhalali na wewe. Bado kisheria mimi ni mkosefu hapa. Na mimi ndo maana nilikwambia, kama vipi mimi nitoke tu pale. Yaani nilianzisha nichukue virago vyangu niondoke. Yaani hakuna haja tena kumuogopa, maana tumeshamlea sana. Sawa. Nitakwambia cha kufanya. Sawa.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Hivi ulitegemea mimi nikae hapa nje mpaka muda gani? Kwanza hiyo tabia ya kuondoka na funguo imeanza lini na unajua mundani tunakaa wawili? Ulikuwa wapi? Kwa hiyo mimi ninachouliza hapa ni cha kipuuzi, sio? Ulikuwa wapi? Ana, naomba unisikilize. Mimi nina akili timamu. Mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Huo pumbavu kawafanyia watu huko. Ushanielewa vizuri? Mimi nimepita sehemu zote ambazo wewe unapatikana na sija kuona. Wewe ulikuwa wapi? Aha, kumbe tumeanza kufuatiliana, si ndio? Kwa hiyo mimi ninapoondoka humu ndani, wewe unanifuatilia. Sasa nikwambie baba, yaani leo ndio itakuwa mwanzo na mwisho mimi kukaa humu ndani. Kuanzia kesho, mimi naondoka hapa kwako. Kwanza sikuhitaji. Usiropoke tu. Kumbuka mimi ni mumeo. Yaani wewe ni mke wangu mimi, tena mke wa ndoa. Kwa taarifa yako, mimi siwezi kuwa mke wako tena. Yaani nikiondoka hapa kesho, mimi na wewe sahau kama uliwahi kunioa. Mimi sio mke wako tena. Wow. Unajua mimi na pressure. Pole. Usipige simu. Simu ya nini bwana? Okay. Welcome home. Umefika lini? Fika leo. Hivi unadhani naweza kufika siku zilizopita afu nishinda kutafuta wewe? Siwezi. Unajua ukweli ni kwamba nilikuwa nimeshaanza kugubikwa na kiza kinene juu ya safari yetu ya mahusiano. Unamaanisha ushanikatia tamaa? Ushawa, si ndio? Yaani nilishaweka nadhiri kuwa sitokaa na mwanamke yote ama kuoa, labda nisikie wewe umeolewa. Vipi lakini? Nashukuru Mungu kwangu yuko sawa, si kwako. Mimi niko poa. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Unizidi mimi. Na ndio maana nimeweza kufunga safari kukufuata ulipo. Japokuwa sio mkaji sana. Kwa nini? Kwa nini sasa? Kwani mimi na tuliongea nini hapo awali? Au ndo muda umeshapita? Sipendi kukumbusha. Mimi na wewe tulipanga nende zangu mjini kutafuta ajira. Nikishakamilisha ngapata kituo cha kazi, ndipo tupange jinsi gani mimi naweza tukaweza kuishi. Na namshukuru Mungu mambo yamejipa, kazi nimepata. Ndio hivyo, Jumamosi nimekuja nikufuate, Jumapili twende zetu mjini, Jumatatu nirejea. Vipi, kuna shida? Naam. Hapana, unajua ni vile tu nilikuwa nimekumisi sana mke wangu na mawasiliano pia yakawa hayapatikani. Basi nikawa nahisi huenda ndo basi tena sitokumbukwa. Unajua nini? Sijawahi kukusahau au kukusaliti. Isipokuwa tu, si unajua jeshini. Mafunzo ya awali haturuhusiwi kuwa na simu. Na isitoshe baadaye nikapoteza kila kitu. Ila tu nikakumbuka zile ahadi zetu. Na ndio maana leo nimekuja kukufuata. Kwa hiyo, basi mimi nakuomba kitu kimoja. Naomba wanajeshi wako tukiwa kwenye mahusiano uweke pembeni, soka nikaanga makofi. Usijali. Leo nitadeka kama mtoto. Toka. Jeba. Karibu. Mama Shiruna. Karibu. Shikamoo. Maraba mama, karibu. Jeba nimemkuta? Jeba.
Jeba hayupo, katoka. Kaenda wapi? Jeba kenda mjini na mke wake. Mjini? Ndio, hajakuaga wewe? Hapana. Na mke wake umesema? Wewe hujui? Hujui kama nani? Hapana. Jeba mbona hana mke? Na ukizingatia tangu nimehamia hapa mimi sijai kumwona Jeba na mwanamke. Jeba na mke. Tatizo nyinyi mabinti wa siku hizi, mkiingia mtaani hamuulizi. Jeba na mke wake, binti ambaye kamsomesha mpaka kidato cha 4. Kapata kazi huko mjini baada ya kumaliza. Sijui unanielewa? Amekuja kumchukua mume wake, wakaanze maisha mjini. Mimi hapa nimewekwa kwa ajili ya usafi, nifanye usafi hapa. Ankishamaliza ndugu zake watakuja, nije niwakabidhi na maelekezo, biashara imeisha. Karibu. Najua nimekukosea, nimekufanyia mambo mengi mabaya, najua sikupaswa kukufanyia yale yote niliyokufanyia. Tafadhali naomba nisamehe mume wangu, naomba nisamehe. Tafadhali mume wangu, sema kitu. Ndiyo, najua mimi nilikuwa mjinga, nilikudhalilisha, nilikufanyia vitu vibaya, lakini naahidi kubadilika mume wangu. Nisamehe. Najua siwezi kupata wanaume kama wewe. Wewe ni mtu bora sana kwangu. Naomba nisamehe tafadhali. Umeletea ili nikuwekea vipande vyako? Ndio mume wangu, au unataka ule wote mwenyewe? Si bora nisile mimi mlenyie. Wewe na nani? Sina mwanangu. Manake ukila wewe sawa kala yeye. Aha. Haya bana. Ina maana ulikuwa na mwanamke nje? Sikizana. Kama nilivyokuwa nimekuambia awali, kwamba mimi ni mtu mzima na niko na akili zangu timamu. Ila wewe kwa ujinga wako, unaamini kama mimi sitojua chochote kinachoendelea kati ya wewe na wewe mjinga mwenzio. Nilikuwa najua kila kitu. Umeelewa vizuri? Na si kwamba wewe ulikuwa ushiki mimba eti kwa sababu labda kuna tatizo upande wangu au kuna shida yoyote kwenye uzazi upande wako. Hapana. Ni kwa sababu ulikuwa unameza vidonge vya kuzuia kushika mimba. Na mara zote niko nakuona unahisi kwamba mimi nawaza sana. Nikikaa nawaza unahisi kwamba labda mimi nawaza kwa sababu gani wewe ushiki mimba. Nilikuwa nawaza ni kwa nini unanifanyia hivi aliyakuwa wewe ni mke wangu wa halali. Na tulifunga ndoa kwa moyo mmoja. Nilipo wakati mgumu sana kutafakari.
Ikabidi nifanye uchunguzi kujua shida ni nini. Nikaja kugundua kumbe umetekwa na penzi jipya ambalo limesheheni bashasha. Kwangu mimi kuna mwili tu kwa sababu ya huu halali wa ndoa, alafu roho anayo yeye na moyo. Iliniumiza sana hiyo. Nilijiuliza kwa nini huyu mtu kafika mpaka nyumbani kwangu hapa, lakini mbona ananiletea wakati mgumu kiasi hiki? Ndipo mimi nikafanya maamuzi ambayo sikutaka kuyaweka wazi mpaka yako uyaweke. Na huyo unaona hapo, yeye ndo alikuwa kitambaa cha kuyafuta machozi uliokuwa ukinisababishia. Lakini pia uzuri zaidi, amenipa kile ambacho nitumia dawa kukizuia. Natarajia kuitwa baada. Ana, sina safari tena na wewe kwenye maisha yangu. Laiti mke wangu. Bana unakaaje ndani muda wote? Njoo bana. Unajua nakaa huku niko mpweke. Asante kipenzi. Wewe ndo mke bora bana. Unaona zimekaa sawa hizo ujue. Asante sana baby.